Asante sana bwana speaker. Kwa majira ni Oria kutoka Kiambu County. Leo mada yangu ni leo nataka kuzungumuzia kitu tu moja na niende. Eti William Samoei Ruto anaambia wa Kenya hiyo mambo ya uchumi yeye amemalizana nayo. Asante sana Mr. William Ruto. Wewe ni mzuri sana. Yaani mambo ya economy wewe umemalizana nayo kabisa. Na mimi nashangaa kabisa. Kwa nini Mungu unatupatianga kama watu kama hawa? Yaani mtu wa Kenya wanasikia njaa, wa Kenya wanaumia, William Samoei Ruto unatuambia eti wewe umemalizana na mambo ya unga kabisa. Sawa. William Ruto. Mungu. Unajua watu wako na tabia mbaya kama William Ruto, Rigathi Gachagua, Mdavadi, Wetangula, au watu hata wakuangi wagonjwa. Mtu kama William Ruto hajawahi gonjeka. That's why William Ruto anasema vitu kama hizi, upusi kama hizi. William Ruto wewe jua uko kwa ofisi. Jua uko hapo State House. Mimi hata nakuombea siku moja State House isink na wewe. Tumechoka na wewe. Hakuna venye unaweza danganya wa Kenya. Hmm? Wewe umetuchokesha bwana. Hey. So inu uongo yako imezidi. Kila saa. Hey, nimefanya hii. Kila saa nimefanya hii. Saa hii umesema unataka kuuza KICC. Uza. Uza upatie mtoto wako aende na America. Since William Samoei Ruto akuwe president. Since William Ruto akuwe president. Hey, sijawahi ona kitu nimeona. Hadi bibi amerudi Machakos. William Ruto. Since ukuwe president, vitu yenye tunaona Kenya hii, Nairobi hii, ni mingi sana. Umetembea inji 1,002. Hakuna kitu umefanya. Mahali umebaki nayo kuenda William Samoei Ruto ni binguni. Hiyo ndio mahali umebaki kuenda. Umeshaenda kila mahali. Sasa wewe jitayarishe, harusi yako kubwa ni ya kuenda binguni. Na sisi tutasimamia ng'ombe kama watu wazimio. Tutaselebrate sana. Hey, umetuchokesha bwana. Kwanza wewe na Rigathi Gachagua, umetuchokesha. Nini ni wa uongo hata venye mulikatia mabibi zenu inawashinda sana sisi wa Kenya. Inatushinda. Inatushinda sana. Nikiingia mada ya pili. Eti nasikia eti Mackenzie anafungwa 1 year. Kwani Mackenzie hajawahi kufa? Unajua kuna vitu zingine Kenya hii hatufai kuambiwa, hatufai kusikia, hatufai hata kuongelea. Mtu kama Mackenzie. Huo ni mtu alifaa kukua inakulwa na inzi. Anafaa kuwa mtu ashia kufa kitambo. Hatufai kuongelea mtu kama Mackenzie. Na mimi naungana na Raila Molo Odinga. Amesema mavijana murujiste mkwe member wa nini? Wa nini? Wa Azimio. Mukisha kuwa membership, hapo sasa ndio hata 2027 ukiclaim unataka certificate ya ODM utapewa. Once uko kwa ODM. Unajua kuna chama mbaya kama UDA. Kwanza kala yeyo chama inakuanga mbaya kama sura ya Gachagua. Nikimalizia, Christmas imefika. Christmas imefika. Hata kama unakula ugali na chumbi, hiyo ni Christmas. Sahi ati Christmas mtu anapika chapo kuku. Vitu kama hizo sahi hakuna. William Ruto amekalia uchumi. Malizia. Amekalia unga. Amekalia sukari. William Samoei Ruto, sisi tunakuwish well. Malizia. Nikimalizia Mr. Speaker. William Samoei Ruto, tunakuwish well. Na mimi venye nilikuambia, Christmas atufiki na wewe. Asante.